ungwenda na kito telema mpaka na uko ni asimo undu ni zengai wathie na kuni waka jamaa nisi ka jamaa nishu napenda kupendwa sana na pia napenda kupendana sana la mashabiki mamu kamba muhima TV umundu tuivaa tuina msupa fulani na jamaa witova witha Dr. Bena yuni interview ito ya kele tunaku na ila wangu ni asimu ina waka mituki nundu unethi ya wajigwa wumu nopio na utena tutena mbambia poto yu mashabiki ito wata ya masito makwa nitoa Dr. Bena alama haidi nitoa Benedict Mbithi naku nako nitoa Mabil Musesi umundu tuina mwondo maingi inu ni mukamba muhima TV pika pa usubscribe pizinya kapato niko wa kusubscribe then weki ya kakengele nikenda ila toa shoot kendo ukenda we notified yu umundu utu waka batu iwete wa umingi muno na tuina kio gingi muno nundu itina wa Dr. Bena mena ya Mabil mashuti video yo ila yu kito verified ula wadhi wa Dr. Bena umite muno siya nilisio mele nisia immediately actually wadhi uzu yunayenda to around 2.5 views within 4 hours na wa I channel jathi chaya Mabil ndeka langa na yo jathi Dr. Bena hiyo la kuya kele ya channel kui what has happened nijao chaende ya actually ona ndiye zee jao kia nundu nye ungwenda na kito telema mbaka na ukuni asimo nundu ni zengai wathie na kuni waka jamaa nwezi ka jamaa nishuti ya nako waka ngo kambo ngu ni asimo kambia ye ndi kwa ni wathi ya wathi pa oneka wathi chane lito iche ene yuni wuna na telema na wasa yu simu wakwa yuwe zaidi ya na wasimu wakwa ye na nini ye na kashida fulani ye na nini so ni wuna ukuni ya tuke tu sise kantuma na chane whatsapp ni chao cheke ka hundu wakichalo na hindi nesoma na chao kiende no tuende na wadada tuise kanaiki usio kanaito ukuni ya matekimpan technicians tuise kanaiki usio kama Bill chane lijaku wala tu wako manethi ya ujea uwa uwa uomu no chane lijaku waki ito for very long time what has happened nyona ndisi kila kito na kutha kiapeni yete to ni kwa tuna upendo mewe wao kumananzi yo date na Bena na ni kwa whether ti my ex makwa na ndo mato manite kana channel kitu kitha na madhina ya akijemo ni wa gira cha ni wa gira channel sia ali tafadhali kanamo na tuombe kuma hu Bena Emma Bill mama nani ende Emma Bill tu amanani tena Bena mwaka na kendo kuma tamanana mikalangite mikalangite na niwo sakuye mweke mu verified video ya mu verified wene na sakuye nundu ina rati oto wa muno na to wa muno na to wa muno weza idhi andio na we ndaka ni zogo ne zoli likana i kani na mu verify bao mo weze na mo vibaya sana na mu manda we no video ni sio ni umiletea video zuni kali muno video zuni yuto atonga channel kito uvije umunde by sasa tazia we ndo tongere channel hizo nde Musese wa mukamu wa TV bikapa hu make sure that ni wona video yesu no subscribe we push channel cha Bena nundu jo munthi tukitonga ona cha Mabil tukitonga cha lazima tukitonga cha lazima Mabil unaende kile kuweka video ya Bena niki ni kuweza kindu cha Bena ni nendete Bena mono na nenda omu support yes tuasiye video nundu ziendete yoyo di viral Una plan is ya in future oka tema Bena ndoki ya consequences makwenza kwenzes in future oka tema Bena ndoki ya makwenza kwenzes iko tumia uka utema nengo ya wo iko tumia ka utema mno lakini andu ni maelewa in future paka sagwitha Bena thina ni kwaja lakini bai sai thina baende to bai lutu Bena you Bena or tuambe kumanga waya wanuwe tutunga channel ya alaka you are next wana nutuetezi ndo miyaki na nduika hako labo na nizi uwezeka na kwa hika na uwezeka na kwa ndabia ikana next ikana niwetetek ndo miyaki ikana vaili hata yutuwa mduko nye video tuwaru nengi audio yutuwa ndo manai after video nui nuku na kolabo hika na wamboku na wosingu kolabo ni mbinge ila nikite na tutaya tutu ineka ila tutu yeka after my project yenu yoye ye nini tuwa mbo minea so kolabo siye pona asani ya tato oh asani ya tato andiye ndo ma mention siye pona asani ya tato kumete elemone next you nipavyo yuko andavye bro wakuni wa Vuusya Ungu nuku supporti ya mwono ndhini wa weo wa sani
non support ya mono non support ya mono ndie sasia of which ngie ndao nene ya mono lakini non support ya no support ya mono no support ya mono na production ilo kuna sio mbathi nenzio mono pio they are very nice ende ya no kuna sio nundu mbathi sio nenzio kwa kwa producer wa kuno we producer akwa eta wa ira mix o ira mix yo mu mukoni wa kitamu nabyo ah ira mix mu do ira mix yo kire neza kire neza kama wanaka na we tete tete na ba ukambani a tete tete na mono nuko na aziendo ah ini mona eh ema bill you content sia gulo kuna mono channel cha sio kana siva kana ando meta ile content siva ni kuna about personal life eh personal life ala na mapenzi mapenzi kwa advice what about love love that's why I'm so much into love napenda kupendwa sana na pia napenda kupendana sana la we mwezo mwezo tu mama tu eva luka ni mapenzi kubobujika we kwa hiyo endete kwendwa kumbe kwa moyo ndia mana ndia man kumbe kwendwa kwa moyo ndia mana ndia man ku niko mwasia kwendana we nuko na mabile yego baluka nondo awendo lo mwenezi kwenda mwini yako athikwa kaka you ni endai ni enda tukana nge matime we ni enda jumu twambothi twambo wa channel keu na kumusia isa tafadhali channel ju by the next 2 hours genda gesiokie 2 or 3 hours genda gesiokie bigapa u uochi u subscribe a subscribe channel cha Emma Bill na mu subscribe Mukamba Mwima TV na Dr. Bena. Mukamba Mwima TV na Dr. Bema. Muna munu ima subscribe Mukamba Mwima. Nondo ni yo TV ile tuwete ae. Mondo wala mande ba ukamba ni. Kwa hivyo ndo nisiko ni habanyi. Nisiko ni habanyi. Pa Mukamba Mwima TV. Na yetu ende tetu. So the international viba sana. Uta kiwita Mukamba TV. Kana uta chone ete ba. Dune so chona. Vikingi. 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 Dune so chona. Yue. Nenda ima atuwa. Yunu enda tuwa mbo. Tuwa mbo wakia channel kiu. Dalike mu ko ulike iba yanga leni twambothi yes tulike bunga leni mashabiki mamo kama muima ni mwamwe go twina ya mabill na Dr. Bena olo release video yake na channel yake chamba kuwakiwa lakini immediately after the interview ndito tunga channel chake haraka haraka so mu kaenda basa nenda mabika bo mu subscribe channel isu sio ndato amoda bya kiru chambe mu kama muima TV ndo kaimo subscribe ukamba ni ndito tongo etie twithiane.